Hello. Karibu katika Robby's Training TV. Na leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na FL Studio. Ikiwa ni somo la kwanza kabisa kuhusiana na FL Studio, ningependa kukutaarifu kwamba kuna kitabu cha FL Studio ambacho kimeandaliwa kwa Kiswahili. Ni kitabu cha kwanza pia na kina hatua 5 muhimu za kujifunza FL Studio. Kitabu hiki kinapatikana kwa hard copy na soft copy. Na kama utakihitaji, unaweza kunitafuta kwa mawasiliano ya namba za simu ambazo zinaonekana hapa chini. Kitabu hiki nimekiandaa mimi mwenyewe na kinaeleweka vizuri. Okay. Twende kwenye somo letu la leo. Leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na FL Studio na tutaona sura na maumbile yaliyopo ndani katika FL Studio. FL Studio ina icon hii unayoiona hapa. Nikitembeza na ukifungua kwa ndani utakutana na sura na muonekano namna hii. Hii ndiyo sura ya FL Studio kwa ndani. Katika somo letu la leo likiwa la mara ya kwanza, tutaona sura na muonekano wa ndani wa FL Studio. Katika sura na muonekano wa ndani wa FL Studio tunaona bars hizi hapa. Tunaona upande wa huku wa kushoto unaitwa browser, yani eneo la kupekulia vifaa vya kutumia, ambao ni eneo la karibu sana kama shortcut. Lakini pia tunaona menus tofauti tofauti hapa juu. Lakini pia tunaona vifaa tofauti tofauti hapa juu vyenye taa na mionekano mbalimbali. Sura inayoonekana kwa sasa mahali hapa kwenye yenye bars mbalimbali, vipande au miraba tofauti tofauti, ni sura ambayo inaitwa pattern. Hii ni sura ya pattern. Kila pattern inakuwa na sura hii. Naam, katika kitabu changu kama ukikisoma vizuri utaona maana ya pattern ni nini na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na hivyo. Lakini hii ni pattern ambacho kwa ufupi tunaita kipande cha muziki. Eneo ambalo tunafungulia sura na mionekano mbalimbali ya hapa mbele, ikiwepo pattern, song na eneo la button, ni hili hapa. Hivi ndivyo vifaa vya kufungulia. Kwa mfano, nikibonyeza hapa itafungua sura ya song, nikibonyeza hapa itafungua sura ya pattern, nikibonyeza hapa itafungua sura ya kinanda. Huu ni muonekano wa kinanda kabisa na batani zake ndizo hizi. Lakini nikibonyeza hapa itafungua muonekano wa browser huku, ambapo ndipo tunakochukulia vifaa. Kwa hiyo nikibonyeza hapa itafunga na kufungua. Nikibonyeza hii ya mwisho itanifungulia mixer. Hii ndio mixer ya kumixia vifaa vyangu ambavyo nakuwa nimevitengeneza. Kwa maana ya mfano nimetengeneza ngoma nataka kuiongeza, kuipunguza. Hii ndio mixer. Nataka kuiongezea mwangwi, hapa ndipo tunapomixia. Okay. Hebu tutengeneze kwa ufupi kimuziki fulani ambacho kitatufanya tufahamu baadhi ya vifaa, na katika somo letu la mbele tutakapoendelea tutakuwa tukijifunza zaidi. Lakini hatua ya leo ilikuwa ya kwanza kufahamu vifaa vilivyopo katika FL Studio. Mfano nikitengeneza biti la haraka tu kwa ajili ya kuonesha vitu muhimu, naweza nikatengeneza namna hii. Umeona? Pattern ndio eneo la kutengenezea vipande vya muziki kama hivyo.
kama nilivyosema vifaa au browser ni sehemu ambayo tunapata vifaa vya karibu kama shortcut. So naweza nikachukua vifaa tofauti kwa kuchukua labda kiki au crash, makofi, vitu mbalimbali vipo huko. Unachukua, nina drop hapo, nina drop hapa, nina drop hapa. So just vifaa, sikia mlio umebadilika na vitu kama hivyo. Nikirudi hapa uwanja wa song ndio huu ambao naweza nikachukua vile vipande vyangu nikaweka nikaviunganisha. Katika uwanja wa song ndipo tunapounganishia vipande. Uwanja wa pattern huu hapa tunatengeneza kipande. Uwanja wa song tunaunganisha vile vipande tofauti. Lakini uwanja wa kinanda ndio uwanja unaotumika kupangia sauti tofauti ambazo zinaendana na wimbo. Kwa maana hiyo uwanja wa piano roll unaitwa piano roll. Uwanja ndio unaofanya kazi wa kutengeneza melody za wimbo husika. Kichukua mfano hapa nimechukua kifaa cha kinanda nimeweka. Kwa maana hiyo nitakifungulia uwanja wa kinanda ili nianze kupanga melody kulingana na wimbo. Kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo kwa kujaribu tu kama mfano unaweza ukapiga namna hii. Lakini tutajifunza vizuri katika vipindi vyetu vinavyoendelea. Okay. Huu ndio muonekano wa ndani wa FL Studio na hivyo ndivyo vifaa kadhaa ambavyo umeviona. Ikiwa utasahau kile nimeeleza, unaweza ukafungua video tena ukairudia mara 2 mara 3 utanielewa vizuri. Lakini usisahau kuchukua kitabu changu cha Jifunze FL Studio kiurahisi. Kina hatua 5 tu na kama ukizijua utakuwa na maarifa zaidi mazuri. Kitabu kinapatikana kwa soft copy na hard copy. Ukikihitaji unaweza kunitafuta kwa namba ya simu inayoonekana hapo chini. Asante kwa kuangalia. Nikukaribishe kusubscribe channel yangu ili uwe unapata training mbalimbali ambazo zitakuwa zikikufikia kutoka kwangu moja kwa moja au kutoka kwa walimu wengine. Asante kwa kuangalia. Siku njema.